celilim por yi ñu musu ku ba jelilim yi ñu bi jott jaay yeeru ko dos ñun ko himne ci ko rogan jelilim amutu ndo angofa bi jotto ne ba county yi ngeen wërtan ni ni kessese ni ko gi finance ko ngeen lu gimi gari ngon ñu ki nga ay ta leji ma tuwa jelilim mo ta jelilim ko ay gas ni awoy go toga stop jelilim ko du ko ne rek jaag ne ni na ga wu gi timu tayenge iyo man ni no ayu sekani ki ngo governor mandago 2013 ki meje go bor yagot bushene ala aye tagot bushene arnu je bonga ni aye tagot bushene ala je makki aye bor yot ngawunti ni o mate mandago koy gasi koy busegi mayit busegi magya go busegi mandago ngi ma hukuli magya go na lakini ya tek tayege lakini rani kubi kubi jege ti mujo go rew kabila o mja somo ungi mate ngale gabu kabila tafadhali tushikane unge support jalilim for now kutoma 6 months kenele kabais ana mabais la ni ngito ko ran jito sai ko ko aksem kase so mina taka ni amtiawan ndugu zangu mwache angofa kwa kichwa yenu ni bado mnakumbuka pesa account mlikuwa mnaipanga hiyo angofa toa waachie chelili mafanye kazi yake kila mtu afanye kazi yake mcs afanye kazi yao ili kesho au wananchi watatuchaji waseme wewe hukufanya ula alifanya huyo akufanya ama nyinyi mnasema nini wananchi inatosha sasa tuanze kufanya vita ya siasa na watu waache angofa na uizi. Najua nilikuwa nasikia wengine wanasema jana ati yo sudi huyu hako na pesa mingi, hako na nini. Mimi nauliza wewe unataka nikuwe maskini? Eh? Kama unataka kuwa maskini, si wewe endaomba maneno ya maskini. Mimi ninatoa pesa kwa kanisa, si ati niko na pesa mingi. Mimi ni moyo wangu na ninajua ni nini nashukuru. Mimi penye nimetoka ni mbali. So usijisumbue na mimi, unisamehe kama nimekukosea. Lakini pesa ya kanisa na harambee ya kanisa nitafanya leo, kesho kutwa, mwaka ujao, mpaka siku ile Mwenyezi Mungu atarudi ndio ndawaja kazi ya kufanya ya kanisa. So wacha kujisumbua na mimi bwana ati sijui nini. Wewe unakaa hapo unaenda kunywa chai bunge unakaa bunge na fitina hapo. Si mmesikia mara mingi wanasema sudi aendangi bunge, mama mjaisikia. Ndio ije kwanga hapo uliza parto. Mimi siendangi bunge. Mimi nenangu tafuta mimi mkarabati najua ile vitu nafanya. So kama wewe unaenda kunywa chai bunge na fitina alafu unasema ati sudi anatoa pesa mingi. Wewe usikiange ila siku nimepanda ndege nimeenda Tanzania, nimeenda wapi, nimeenda kwani nafikiri nenda kutafuta mawe. Muache ujinga bwana, muache upuzi. Muache upuzi. Na nitafanya na nitaendelea. Na ya mwisho, sisi wengine ni wanafunzi wa William Ruto. Tukiwa wengi, na hata mimi nataka niombe viongozi wengine, mimi naona nakemea viongozi wadogo, ile huyu rafiki yangu Songa amesema, tafadhali kila mtu ako na ruhusa kutembea Kenya mzima. Hakuna mtu anaambiwa usiende hapa, kila mtu atembee. Leo niko na pesa ya watu wengi, nimekuja naye hapa, niko na pesa ya Ishungwa, niko na pesa ya nani. Hawakuwa na nafasi wangekuja hapa. Alafu mtu mwingine anasema hapo ati huyu asiende hivi, huyu asonge hivi. Jamani, hii serikali